kule Lamu tumeamua tutatembea na Kenya kwanza. Tumeamua sisi wakaaji wa Lamu na wapwani tumepigia viongozi wa upinzani na mzee wa kitendawili, lakini kuna kazi ametufanyia sisi watu wa pwani. Kuna kazi mzee wa kitendawili amefanya hapa. Sisi tumesema samaki hapigi reverse. Mwendo ni mbele kwa mbele, na hii safari State House nani anaingia? William Samoei Ruto.